Jambo wa ndugu, mimi ni nduku Enoke Ngoyi, napenda kuzungumuza maneno na tazamia COVID-19. Kujitenga wakati wa COVID-19. Kwa nini unatazama video hii? Ili upate maelezo zaidi juu ya kujitenga pia karantini kwa ajili ya COVID-19. Ili upate maelezo zaidi juu ya huduma za kijamii wakati wa kutengwa na COVID-19. COVID-19 pia ni jina la ugonjwa wa virusi ya corona. Omba usaidizi wa kufasiria ikiwa unahitaji. Unaweza kusimamishwa video hii wakati wowote na katika maelezo na mambo zote unazohitaji. Je, inaweza je kujitenga na kujiweka kwa karantini? Kaa nyumbani. Usiende mahali popote. Ikiwa kama hauwezi kukaa nyumbani, mwambie munganga wako au wafanyakazi wa CDC Maine wanaweza kukusaidia. Je, ninahitaji kufanya nini wakati ninajitenga? Mtu wa CDC Maine atakujulisha hali yako kila siku. Chunguza alama za magonjwa zako ndisi unavyojisikia. Pikia munganga wako simu, pia uwajulishe CDC ya Maine ikiwa unapata alama mpya ya COVID-19. Ikiwa una wasiwasi ya alama za magonjwa zako. Je, nifanye je ikiwa siwezi kujitenga au nina usaidizi katika kujitenga? Kuna usaidizi. Wambie wafanyakazi wa Maine CDC au munganga wako. Wanaweza kupanga usaidizi tofauti kama vile chakula au kukupa fasi salama pa kufanya karantini. Unaweza pia kuwajulisha viongozi wa jamii komunote yako au pikia 211 kwenye simu yako. Je, ikiwa sina fasi ya kuikala, nitafanya je? Pikia 211 au julisha viongozi wako wa jamii, komunote au julisha CDC kuwa unahitaji msaada, hauwezi kukaa nyumbani au mwambie munganga wako, watakusaidia. Ikiwa umekaa kushelta, julisha wasimamizi wa shelta yako kwamba umepatikana na virusi. Kwa habari inatazamia makao, pigia simu kwa Maine Housing 207 6
26 4 6 0 0. Wakati gani ninaweza kutoka katika kutengwa? Wafanyakazi wa Main CDC watakuelezea wakati uko salama tena na unaweza acha kujitengwa. Hii inaitwa kuachiwa toka kutengwa. Itakuwa siku 10 kutoka wakati ulipimwa na virusi. Pia inategemea vitu kama ikiwa unakaa nyumbani, ikiwa unakuwa na maalama. Je, inaweza kuondoka kwa kutengwa mapema ikiwa sina na maalama? Uamuzi ni wa wafanya kazi wa Main CDC. Watazungumza nawe kuhusu jinsi unavyojisikia. Bado ni muhimu kufuata hatua ya usalama, hata ikiwa unasikia vizuri. Kujitenga kunalinda familia ya jamii, komunote yako. Unapomaliza kujitenga, endelea kukaa mbali na wenzako na kuvaa mask. Usaidizi wakati wa kujitenga na wa karantini. Tunajua hii inaweza kukupa wasiwasi. Kuna usaidizi wa vitu kama mapato au usaidizi wa ukosefu wa kazi, nyumba, chakula, mahitaji mengine ya kijamii. Usaidizi wa kijamii, komunote, ni kwa watu wote na haitazamie hali ya immigration. Omba usaidizi. Uliza mchunguzi wa kesi au mpelelezi wa kesi zako. Atume jina lako kwa usaidizi za kijamii. Ikiwa unahitaji munganga, huduma za kijamii zitakusaidia, au piga simu kwa munganga wako mwenyewe. Unaweza pia kuita Catholic Charities, Refugees and Immigration Services kwa hapa 207-523-2768. Usaidizi wa jamii. Opportunity Alliance, piga simu 207-874-1175. Community Concept, piga simu 207-795-4065. Catholic Charities, Refugees and Immigration Services, piga simu 207-523-2768. Usaidizi za karibu na wewe. Tembelea Main Health Alberta.org.
Ikiwa una watoto wadogo au wewe uko na mimba na una mwaswali, Immigration Rights Coalition of Maine, piga simu 207-517-3404. Kwa maswali ya usaidizi, piga simu 211. Ikiwa unahitaji usaidizi zaidi, umwite msimamizi wa kesi yako, viongozi ya jamii au wafanyakazi wa jamii kwa usaidizi. Asante.